Wakenya wanataka waishi kwa amani. Wakenya wanataka waishi kwa upendo. Wakenya wanaishi wanataka kuishi kwa usalama. Na yule mtu ambaye anaweza kuhakikishia Wakenya usalama yao ni nani? Ni nani? Ni nani? Historia ya Ruto inajulikana. Ni historia ya fujo. Ni historia ya violence. Historia kunyang'anya watu mashamba. Kenya hawezi enda kwa hiyo barabara, tumekataa. Wengapi wanasema tumekataa tuone kwa mkono? Asanteni sana, Mungu awabariki, tutarudi tena hapa. Asanteni. Basi ndugu wapendwa, watu wa Kajiado, mnaona kijana wenu Sekendo hapa, sina mnaona Sekendo? Hebu mfamilie Sekendo. Mnajua anatafuta kiti gani? Anatafuta kiti gani? Anatafuta Senator Simio. Basi ili sababu tuko na mkutano mwingine mbele, wacha niseme mawili. Nyinyi mnajua hii barabara yetu ilitakana kuwa dual carriage way, na Uhuru ameweka hiyo kwa laini barabara iwekwe mara mbili. Ule mtu atakuja kutumalizia ni baba, ndio hii barabara ikuwe dual carriage. Mnasikia? Si mnajua ilitangazwa inawekwa dual carriage, si ndio? Hata na mimi naona, lakini ni siku ya prime minister. Ile maji inatoka Ndakaine, mnaona inachimbwa. Tusipochagua baba, hiyo mradi itasimama. Mnanisikia? Mnataka maji ya Ndakaine ifike hapa? Ni kazi ya baba. Hii barabara yetu ya Kataka ambayo Uhuru anatuwekea lami ili sisimame mpaka tumrudishe baba. Tuko pamoja? Na mimi je, mtanifanyia nini? Mtasimama na gavana wenu? Mtasimama na gavana wenu? Na tumesema wale wanagawa wa Kenya kwa msingi ya kabila, kwa msingi ya dini, tumekatana na wao. Tumekubaliana pamoja? Na sisi wote tuko Azimio. Mambo ya Azimio pamoja. Haya, Mungu awabariki. Rafiki wetu yuko Wanjala, wasalimie Wanjala, salimia watu. Wanjala, Wanjala ni mtu wa baba pia kutoka huko Funyula. Asanteni sana. Thank you very much.